Wa hapa nimekuwa na Raila miaka mingi. Raila ni baba yangu, si ndio? Lakini nina furaha, nilipokuja hapa niliona watu wanaingia kitaratibu, na hiyo ndio amani tunataka. Tumekuwa na mikutano 10, hakuna fujo yoyote. Hata hapa polisi wanajishika tu kwa mfuko, unaona, wanaangalia tu wale wachaji wa kuiba kwa mfuko hapa, lakini kazi ya kusukuma hapa hawana. Hiyo ndio tunataka. Na wakati huu wale watu wanasema Raila kila saa anashindwa kura, na akishindwa kura analeta fujo ndio apate handshake. Wakati huu tunasema no handshake. Nisema wale hawataki handshake, wale hawataki handshake. Na mimi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi kama jeshi yako, ukienda mambo ya handshake utaenda peke yako, kwa sababu tumesema wewe kila siku unashinda kura na wananyang'anya wewe kura yako wakati